Ya, nafikiri kile mumeona hapa, na suspect mmoja ambaye amelalamikiwa ya kwamba amekuwa najisi vijana wanaume, na amekuwa na tabia ya kuwa najisi watoto wadogo ambao wamewekwa katika mikono ya children's home. The white man you have seen is being taken for examination, because we have a complainant who has come to complain that on the 24th he was sodomized by that man. We have got a medical report supporting that, and we want to take this man for swap so that that evidence can be compared with what we have from the doctor. Otherwise, this case was committed in Riruta area, that is in Dagoretti, and here we are in Kilimani. So the investigation, initial action has been taken. So the remaining part will be done by OCPD and Dagoretti with the East team. Otherwise, what we have seen is the initial action that has been taken by Kilimani Division in the act of moving fast to ensure that no evidence is lost. Tafadhali, kwa lugha ya Kiswahili, kuhusu hilo, kufikia sasa mmefanyiwa uchunguzi wowote nyinyi? Kwa sasa kile tumefanya ni kuandika statements za watu wale ambao wanaweza kuwa na habari ambayo inaweza kutusaidia. Mwanzo sasa ni hivi, tunampeleka kwa medical examination as a person. Otherwise, the evidence we have medical ni ya yule kijana ambaye anasema amelawitiwa. How old is he? He's 26 years. Ndio mara ya kwanza kupata malalamishi kama haya kuhusu huyu mshukiwa? Kwa Kilimani, naweza kusema kwangu ni mara yangu ya kwanza, but there has been some other complaints before, but I may not want to comment on what has been there before. What we are handling is what we have now. Kile saa hizi tunafuatilia ni kile ametenda sasa. Yale ametenda mbeleni huko, naweza kuwa sitaweza kuwajibu, sababu kile nimepata ni hiki cha leo. Bila shaka tukimaliza naye leo, kesho atakuwa mahakamani. Kulogo na ripoti kuwa mtafanya mashambulizi huko nyumba yake kwake nyumbani ili kupata more evidence. Kwa mfano jina lake. Hayo muachie uchunguzi, sababu nikitaka kuelezea kile nitafanya labda I may not get what I wanted. The complainant, is he his worker? Is he somebody who stays in the house? Kulingana na ile information tuko naye ni kwamba mlalamishi, mlalamishi alikuwa anamfanyia kazi kama sekretari wake. Kwa hivyo walikuwa naishi kwa nyumba moja? Si kwa nyumba moja, kile tunadhibitisha ni kwamba alikuwa mfanyikazi wake kama sekretari. Lakini alikuwa analala kwa hiyo nyumba? Hapo hatujafikia. What kind of medical examination is going to be carried out? We want to look for scientific evidence. If kama amelala na huyo mwanaume, tuna expect ya kwamba kupitia kwa DNA we may get to connect samples zile zitapatikana kwa mwanaume na zile zitapatikana kwake. I think those samples can give us scientific evidence ya kwamba he has once had contact with the man. Lakini ule uchunguzi ulifanyia ule mlalamishi ulibaini kwamba alilawitiwa? Kutokana na mlalamishi amesema amelawitiwa, uchunguzi wa daktari umedhibitisha ya kwamba mwanaume ametumika. So mwenye kumtumia ndipo tunataka ku connect, but we cannot say that ati tume proof. We are yet to do that. Utapata evidence, evidence. Come again? Your evidence ya daktari yake utapata saa ngapi? Uchunguzi huo wa daktari uko mkononi mwa daktari. Once is through, we shall get that evidence. Saa hizi tunampeleka kwa hospitali ya serikali, sababu ule uchunguzi tunafanya na ushahidi tunataka ni ushahidi wa kiserikali, ule utaweza kutumika kama ushahidi against him. Right now I may not, because that's part of our investigations, and it's part of the investigation, and we may wish you give us that time to reach those areas, because it has so many other implications. Telling you where I'm taking him may also jeopardize my investigations. So long as you know he's being taken to a government hospital,
And he's in good hands, in the hands of the government. Okay. Yeah. Thank you. Thank you. Okay, sir.